Wamama hoe. Wamama hoe. Situmshangilie rais wetu. Tuseme asante. Amekuja leo kwa sababu wamama ni watu wahimu, si ndio? Sisi tunataka rais, hiyo bill ya agenda ambao umesema utafanya in the 100 days. Sasa tunaona tuko na Harriet ambao ni advisor wako, na tushaanza kusema sisi kama wamama tunataka nafasi yetu. Na ukitupatia nafasi yetu ya 2/3 gender iende kila pahali. Na tunasema pia wamama wanataka kupata masoko. Tumezungumza bari ya CHVs, masoko. Wamama wako chini ya jua. Hawana masoko ya kutosha.